donde voy. Mambo vipi, karibu sana katika channel yetu. It's another day katika updates za mitandaoni. Na siku ya leo bwana, kama unavyojua, tunaenda kuongelea Konde Boy, Konde Gang, jeshi wanamuita. Ni kijana ambaye anafanya vizuri sana tokea aondoke WCB baada ya kumaliza mkataba wake na wao, baada ya kuomba kwamba anataka kuondoka WCB na kuanza kujitegemea kama mtu mzima. Na kijana huyu kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana sana. Watu wengine wamekuwa kumkompea na bosi wake wa nyuma ambaye alikuwa ni Diamond Platinum. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kazi ambazo anazitoa kijana huyu, kwa ajili ya kazi ambazo anazifanya ambazo zinaonekana kuwa ni nzuri, zinaonekana kuwa anapiga hatua tokea atoke katika label ya WCB. Na Konde Boy Harmonize ametoa hit tofauti tofauti ndani ya mwezi huu na mwezi uliopita, zimekuwa yani ni back to back wanakuambia. Lakini pia ambacho nakuletea siku ya leo, Harmonize ameamua kuingia kwenye mziki wa singeli. Unaambiwa kwamba singeli ndio habari ya mjini, na aliposti katika page yake na kusema kwamba I'm hit maker machine, yani sichagui beat wala aina ya mziki, ninachojua mimi ni kutengeneza hit tu, genuine music. Majibu yake utakutana nayo mtaani kwenye show. Link ipo kwenye bio yangu, akeka emoji ya love pia na emoji ya peace na kusema kuwa hashtag hujanikomoa. Huyo ndo Konde Boy. Eti badala ya kujenga na bomoa. Lakini tena baada hapo akaposti hiyo picha na kuandika maneno haya, akasema link pa bio, I'm taking this singeli sound to the world, akeka emoji ya love na peace. Akasema hujanikomoa, najua dunia itasimama kushangaa mziki huu. From today, tunza tarehe hii, tarehe 5 mwezi wa pili 2020. Then akaweka hashtag Konde Boy for everybody, hashtag jeshi. Hapo kwenye maneno ya kizungu, kama unavyojua, kama hujanielewa, aliposema kwamba link pa bio, I'm taking this single sound the world, inamaanisha kwamba link ipo kwenye bio, lakini kwamba sasa hivi amepania kwamba anapeleka mziki wa singeli duniani. Na ndo maana akatuambia kwamba tuitunze tarehe hii ambayo ni tarehe 5 mwezi wa pili 2020. Mwambie ni dada yenu hajanikomoa, badala ya kujenga na bomoa. Kisha comment yako hapo chini kama umekubali mziki huu, kama umekubali kwamba Konde Boy anaweza kufanya singeli. Je, umeonaje huu wimbo wake? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, please usiache kusubscribe. Subscribe hapo, bonyeza kikengele ili upate kuwa mwanafamilia na upate kupata updates za kila siku kuhusu channel yetu, kuhusu habari za mitandaoni, pia kuhusu mafunzo ambayo tunatoa ya ujasiriamali pamoja na ubunifu na urembo juu yake. Bye, let us meet next time. Endelea kuangalia mwimbo huu hadi mwisho, then tukutane kwenye comment section. Wote TV, Asamalala TV, Demix.